Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Hello Tanzania, hii ni Gen X Online TV na mimi ambaye nakupa update hizi kila siku naitwa Chiwaga. Unaweza kunicheck kwenye Instagram yangu pale natumia kama CWGRTZ na Facebook pia natumia kama CWG Chiwaga. Na kukumbusha tena na tena usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama haujasubscribe, pia vile vile haujabonyeza alama ya kengele wakati ni huu bana. Please subscribe hapo, pia vile vile bonyeza alama ya kengele ili wewe kwanza kupata stories na updates zote ambazo zinatokea hapa ndani ya Gen X Online TV. Leo tuna story kubwa sana ambayo inamhusu mtangazaji ambaye anafahamika kama B Dozen juu ya uhamisho wake kutoka Clouds Media kuelekea EFM. Sasa kitu ambacho watu wengi sana walikana kuwa kama na bombwazi, imekuwaje B Dozen amekuwa yeye mtu ambaye mstari wa mbele kwenye Clouds Media, lakini yeye ndiye amekuwa mtu wa kwanza kuhama kwenye timu ile pale kubwa ambaye yeye ndiye alikuwa kama main host katika kipindi cha Extra Large. Lakini story kubwa ambayo sisi kama wadau pia vile vile ni watu ambao tunasimama kwenye hizi nyanja za media, kitu ambacho tunakwambia wewe ni kwamba Clouds Media ni media ambayo imetengenezwa na waasisi ambao tunamzungumzia Ruge Mutahaba pamoja na rafiki yake Joseph Kusaga. Lakini ukiangalia kindakindaki kwamba Clouds ilikuwa ni media ambayo kwa namna kubwa sana ilikuwa ikisimamiwa na mheshimiwa Ruge, zile tekniki na njia tofauti tofauti ambazo alikuwa akizitumia ndio alikuwa anafanya kukuza media kwa namna moja ama nyingine, ili mradi media ifike mbali. Tunaona kwamba kufariki kwa Ruge Mutahaba basi imekuwa ni kama changamoto kubwa ambayo imepelekea media sasa hivi kuyumba. Kinadharia inaonekana kabisa kwamba inaonyesha kwamba media kuna vitu fulani vinamisi. Lakini alipofariki Ruge tukajipa tumaini kwamba timu itakaa vizuri na mambo yatakuwa yanaendelea, lakini baadaye kadri siku zinavyozidi kwenda kunaonyesha kwamba kuna mabadiliko makubwa ambayo mabadiliko hayo yanapelekea ugumu wa timu ya Clouds kuonesha yale makucha yake ambayo walikuwa wakionyesha kwa muda mrefu. Lakini sasa hivi jambo la kuondoka kwa B Dozen na mzungumza twanga la Twizy imeonyesha sana hii kwamba ni tatizo kubwa, kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa mhimili mkubwa sana wa timu ya Clouds na pia vile vile alikuwa ni mtu ambaye mhamasishaji mbunifu na ana vitu vingi sana. Lakini tunanukuu kauli ya mwenyewe B Dozen kusema kwamba hata Ruge alishawahi kuambia kwamba ukimwona mtu ametoka level moja kwenda level nyingine usimchukie, bali mpe matumaini na umjaze katika kile ambacho anakiamini, kwa sababu wote ni watafutaji. Lakini kwa upande wa pili tukizungumzia vile vile Team Clouds kwao ni changamoto, maana kuna watu walidhani pia kuondoka kwa B Dozen labda angelekea kwa rafiki yake Diamond Platinum, kwa sababu Diamond na B Dozen ni washikaji wakubwa. Lakini haikuwa hivyo, B Dozen moja kwa moja kaelekea EFM na sasa hivi ni mtangazaji wa EFM, lakini hajajulikana bado katika kipindi gani ambacho atakuwa anakikava pale ndani ya EFM. Lakini upande wa pili inaonyesha kabisa Kusaga hajakuwa kuwa na zile tekniki nyingi kama alizokuwa nazo mwenzake Ruge, maana kama angekuwa na tekniki nyingi basi sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo Clouds vina miss, basi vingekuwa good. Ingawa kuna wanaonyesha kwamba wanarudi kwenye ubora, lakini kunaonyesha kabisa kuna mawimbi makubwa ya vipindi kumisi na ule uwezo wao ambao tunasema zile creativity ambazo walikuwa wanazitengeneza kila siku zinaonekana sana kwamba kama zina miss. Mimi nakunukisha tena na tena, hizi ni updates kutokea maeneo ya hapa ndani ya Gen X Online TV, na kukumbusha tena na tena usisahau ku subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata stories na updates zote. Story nyingi zinatokea hapa. Mimi naitwa Chiwaga. Bana like, comment pia vile vile share, sababu ukishare wewe utatufanya sisi tuongeze umaridadi na ubora wa kufanya kazi nzuri kila siku. Bana ciao. Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.